At least 48 people have been confirmed dead after a seasonal dam in Kijabe at the border of Nakuru and Kiambu counties burst its banks, causing devastating effects downstream in Mahiu. At least 40 people are still missing, with over 100 others admitted in various hospitals as the search and rescue operation continues. Families living on the lower sides have been urged to move to safer grounds as rains continue to pound the country, with flood-related deaths now at over 200 countrywide. Ken Gashuhi now reports. Monday morning at around 3 a.m., residents of four villages in Mahiu Ward, Nakuru County, were woken up by a loud bang that denied many a chance to run for their lives. Maji kaja kwa nyumba hivi katuzungusha, katuleta mpaka juu. Nikangangana nimeshika mtoto kadogo ya miezi saba hivi na mkono. Mwingine miaka tatu, wengine wawili tena, na hawa ndugu zangu tukangangana. Mpaka nikaweza kubomoa mabati. Mzee alikuwa amerara nikamuita. Nikamwambia asikie hiyo mgurumo, lakini haikukaa kwa muda mrefu. Nikamwaita tuokoe watoto juu walikuwa wamerara nyumba next. Na kufika tu chini hivi hatukusikia maji, lakini kufungua mlango hivi ukuta ya nyuma ikabomolewa na maji. A seasonal dam arising from a block tunnel passing under the railway line unexpectedly released its waters, which swept people, houses, trees, vehicles and everything on its way in four villages downstream. Maji yametokea huko juu, huko Kijabe ile ya samani, Kijabe mzee, yakakuja na nguvu nyingi sana, na maji yamerata madhara ambayo hayajaonekana Mahiu tangu tuzaliwe. Kama kwa muda wa dakika 20 hivi, nikateremsha mguu na nikasikia nimeguza mchanga. Naye mzee saa hiyo ananiambia nawaagia kwa heri, jiumini kuenda naenda. Na mimi nikamwambia hautaenda. Mungu ambaye tumemtumikia lazima atuokoe. 12 hours into the search and rescue mission, 45 bodies had been recovered, among them 17 children, over 100 rescued from the jaws of death, and over 40 others still missing. That compound had like 10 people, including my brother-in-law and his family. We have seen 6 people so far, but we are missing 4. Deputy President Rigathi Gachagua, accompanied by Governor Susan Kihika and Kimani Wamatangi, visited the area and delivered donations to the affected families. Na hili shida limekuja ni ile inaitwa natural calamity. Sio serikali imesababisha, sio chief, sio wewe. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuliomba Mungu atusaidie mvua ya kuzalisha chakula. Tunamuomba hii mvua ya kuua watu wetu, ya kubeba watu wetu, ya kusafirisha watu wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuondolee. Families living on the lowlands were urged to move to safer grounds as it emerged that more dams in Kijabe area were full and their safety was not guaranteed. Wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremuke huko pahali tuko. Hakuna haja mngoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Usikubali kurudi kwa hayo manyumba mpaka hali ya usalama itangazwe badala ya uchunguzi. Tuchunguze huko, kuna dem nyingi, hata upande wa Nyandaro hapo kwa mpaka yetu kuna dem nyingine ambayo bado imejaa. Tuone ile njisi yenye tunaweza kuzuia maafa kama haya. The tragedy disrupted traffic along various highways passing through Mahiu as Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen called on Kenyans to be more cautious on flooded rivers and roads. Currently we are counting maybe 300 people have died, but most of them did not need to die across the country. It's because of recklessness and some drivers forcing their way through water. Ken Gashuhi, KTN News. Now, meanwhile, more than 16 people are missing following